Sasa nasikia Janice sasa. Wewe Janice. Yes. Eh? Fanya hivi. Uende. Sawa. Na nikuenda. Sasa na sasa nikisema nikuenda Janice, eh? Usiende huko na ukiona vibaya ama nini. Ni hapa hapa wewe uko unwanted. Yaani Dani amesema tena hivyo. Mwenyewe na vile Mike hajafurahi. Lakini hakutaki hapa tena. Hata ni vile sasa mimi nilikuwa na muongeleza roho yake hakukua na nini roho yake ilikuwa ni kama yaani ilikuwa kama mgonjwa. Mimi nikaongea na yeye kama mama yake mpaka roho yake ikatulia. Sawa sawa. Kama roho imetulia. Mnasikia sasa? Sawa. Sasa hivi vile maneno tumeongea wewe usisahau. Sawa. Wewe unanipiga una hata unanipigia. Sawa. Eh. Hey. Kwaheri. Kwaheri. Okay. Hivyo. Umesikia? Amesikia maneno. Mike attack maneno yako. Hey, na Mike anafasikanga. Hiyo mnasema sijibu urafiki yenu mpeleke huko. Hapana, au ananipigia simu. Eh, si ndio urafiki yenu? Sasa hata staki vile Mike ameingia hapa akiwa na roho mzuri. Hata nilikuwa nataka kujua ile kwa nini anapiga makelele hivyo. Si ni sababu ya huyu. Nikaona sitakuja sijui sasa. Ile kufurahi kwake sasa imeondoka. Si ndio ni sababu ya huyu. Huyu ndiye amefanya hiyo makelele yote. Sasa ameenda wapi? Tena amemkuta. Yaani umeenda tu kumwambia wewe kwa vile usikii vizuri. Alala hapa nikufunike vizuri. Nikamfunika. Nani amemfunika? Si ndio uko ndani alimpaka. Nani amesema hivyo? Mike. Si ndio. Alikuwa amejifunika kwa kitanda yenyewe. Sasa mimi kwani mimi kwa huko? Hiyo naye unakuwa na maneno mingi. Sasa hiyo ni ya kuongezea. Na kuambia Mike amesema hataki huyu ati amemkuta kwa amelala kwake. Na nani amenimwa saa nzuri aje? Tini yai. Lena, unajua mambo haiwezi sababishwa. Auntie, hug. Kwa nini hagi? I wish ungewaona. Lena, hagi na nini? Auntie, unakumbuka ile picha bado? Okay. Please be cool. Okay. Ninaelewa. Na Mike, unajua si vizuri pia? Mwambie. Please. Auntie, mimi sijaona makosa yote. Hawezi ona makosa. Hawezi ona. Uwezi ona. Unajua Mike, huyu Lena na Eliza ni marafiki. Auntie usi rafiki yangu. Huyu si rafiki yangu huyu. Lena, wacha niongee. Nilikuwa nasema hivi Mike, hiyo mambo ya kuhack hapo ndio inaleta shida. Na kama hapo ndio shida iko, ni vizuri turekebishe. Okay, nitarekebisha hivi auntie. Sawa. Eliza, never hug me again. Ni sawa mama. Umechoma tena? Auntie, hata hagiana tukiona, hata gojea giza ingie kama venye waifanye uko last time. Don. Adam. Kwani kuna kikao? Hey, mimi nimetoka juu nikapata kuna makelele. Oh, Mike. Yes, uncle. Chris. Yes. Si umejiona? Wambia tu. Mimi auntie, ile kitu hiko, nimepata Eliza hapa. Tukasalimiana tu, ni salamu. Ni, it's a long time, hatujaonana si ndio? Sasa mimi nikamsalimia. Sema venye umemsalimia, acha kusema umemsalimia. Simameni hapa muonyeshe auntie na uncle venye mmefanya. It's okay darling, it can happen, nimemhali. Nikamhali, ni sawa? Excuse so, me. But nothing more. Bona sielewi hapa? Kuna shida gani? Tabi? Rena. Yes, anko. Kuna endeleaje? Anko hakuna shida. Anko kunayo. Kuna shida. Lena. Fanyeni hivi. Lena. Mike. Yes. Fanyeni hivi. Yes. And Rena. Tabi. Wacheni tuketi pale kwa table room. Tuweze kujua chanzo cha hiyo ugomvi ni nini. Sawa. Mike. Sawa. Tuendeni sasa. Sawa anko. Tuendeni. Dani mukauane. Tuchumesema nini? Nimesema
waende wakapendane. Nimejaribu kufumilia kwenda kazini. Niliwacha huku kama kumewaka. Tena kugia nimepata kuna another commotion. Na nataka tutatue hii jambo. Kabisa. Sasa nimepata kuna Mike and Rena. It's like kuna mfurutano. Na nyinyi wawili ndiye namna suluhisho. Na tukitaka tujue ya kwamba hii tatizo limetoka wapi. Okay, Anko. Mi kwangu, mi siwezi ongea sana. Juu, nimekuja in peace. Na nikapata Eliza, tukasalimia. Lena akakuja, ikakuwa vita. So, Anko, uyu haniheshimu hata kidogo wakiwa na ule. Sana nimekosea wapi? Kama mungu umekosana, hata kama tukekua tumekosana, mimi sijakuja hapa. Lena. Hauna heshima. Lena, tutaongea kama umesimama kweli. Lena. Mimi niko sawa. Kama kuna mtu mimi najua napenda, ni huyu. Nani? Okay, it's okay. Vile tu utaamua. But, what I know auntie, I love her. She is interested. And that's why I'm here. Nisike mpenda, sike kuja hapi. Anti, iyo ni uongo. Danganya wewe. Ebu kuja kidogo, Lena. Kuja. Mike. Bianco. Itafika mwisho. Bona, niko nimesema mifuko 10 ya simiti. Yaonekana walitumia ngapi? Wewe lazima akuwe ni mwizi. Eh. Ehe. Fanya hivi. Wacha ifanyike tu vile iko, bora nyumba imalizike lakini tutaona na wao. Hata wengine wanahitaji nitaongezea tu. Sitaki kisirani. Eh. Ah, pesa ya mafundi. Sawa tu atalipwa. Yote alipwa malize jioni. Lakini mahesabu yote nahitaji. Mahesabu yote. Sawa, sawa, uandike kila kitu. Sawa, sawa. Wewe, kwani umepotea? Kuja. Kuja. Naonekana umepotea. Kuja. Sawa, sio wewe, mwingine. Sawa, sawa. Sawa, tumeelewana, sawa. Tumeelewana. Wewe mrembo, kuja. Ulipotea? Sasa Lena, mimi nimekujua tangu kale. Mimi sijaiona ukiwa na hii maneno. Hii hasira hasira. Lakini auntie, hata kama ni wewe unaweza kasirika. Na sikatai, lakini mambo hayezi tatuliwa hivi mtoto wangu. Lakini auntie, kwa nini rafiki yangu anifanyie hivyo? Mike akitoka kwenye alitoka akakuja, alikuwa anakuja kukuona. Haja nitajia Eliza.
Hii mambo haiwezi tatuliwa hivi. Huwezi patia shetani nafasi wakati kama huu. Kweli Lena. Lakini auntie, unajua si mara ya kwanza. Umeshinda majaribu mingi. Hii ndio itakushinda kweli? Lena, Mungu amekupatia kijana mzuri. Kijana ananyenyekea. Siku hizi hakuna vijana wa kunyenyekea. Hata akikosea, hakubali makosa. Kijana mcha Mungu kabisa. Auntie, huyo ni mcha Mungu na... Ai, Lena. Hii ni mambo kidogo tu. It's okay, but kama walikuwa nakosana na Eliza, sasa labda yeye ama Eliza atuambie, but on my side, I'm clean. Eliza. Yes, sir. Tatizo liko wapi? Hata mimi sielewi. Mkiongea, utaiona kwa njia ingine. Ni sawa sawa. Mi nataka ukubali kunyenyekea. Mtoke hapo nje, muongee na Mike na uache ajiongee. Na akiomba msamaha, umsamehe. Sioni nikiweza kuongea na Mike sai. Hapana, wacha kufanya roho yako ikuwe hivyo mzito. Opportunities come and go. Usikuje kuniambia anti mia ibisha inio. Na mimi naona huyu kijana si mbaya. Kijana ni mzuri kabisa. Sasa nataka mtoke muongee na Mike hapa nje. Ni sawa sawa? Na akikuomba msamaha umsamehe. Sawa sawa? Ni sawa mtoto wangu? Haya. Hebu enda nikuitie Mike saa hii akuje. Mike. Is that good? Edeni mukaachane. Ati? Nimesema waende wakasuluhishe. Lucia.